Governor Oparanya will be ready to come and introduce the Kenyan delegation. Wakenya mko! Wakenya mko! Now I say Azimio, I want to say inawezekana. Azimio! Azimio! Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Nipe kiti ni kunongoneze. Kuna watu na viatu. Kuna wakusema na yule wakutenda. Baba hasemi tu, yeye hutenda. Toka mwaka 1980, baba alitia mwito kuwakilisha haki na za ungwana. Kuwa mbele siyo nyuma katika mapambano ya kisiasa. Kusimama wima mbele ya Goliath bila kutikisika. Kupigwa vita vya nje na ndani, vya kimwili na kiroho, mpaka kutiwa gerezani. Na bado moyo uligonga wapi? Kenya. I want everybody to say moyo uligonga? Moyo uligonga? Ni binadamu yupi awezaye kula kucheka na maadui zake? Ni yule anaye ana ujasiri aliyetengenezwa kwa chuma, mwenye roho ya dhahabu na bado roho inagonga Kenya. Ni yule aliyejitolea kufa kupona, kutetea haki za wananchi wote bila ukabila, iwe Mtaita, Mkamba, Mkisii, Mkikuyu, Masai, Mjaluo, Mluya, Mhindi, wote wale. Kweli wahenga walinena waliposema, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ndiyo pasa tukafanya kwenye kuwa na handshake. Kwani baba ana kivumbi cha masapoti. Tumenyimwa kwenda kufika Israeli, lakini safari hii nobody can stop reggae. Barabara iko shwari, njia imefunguliwa. Musa kagonga mwamba, bahari imetawanyika. Pita tu baba, pole pole, twende tu, hapo tu, hapo tu, hadi kilele. Kwani kutoka bahara Hindi, tupande mlima Taita, tushuke kwenye majani chai, hadi ziwa Victoria, twa kuomba dua. Mungu akuweke, akufiche, akulinde, akuangazie, mwishowe akupe kiti cha uraisi. Tukuite Raisi Raila Amolo Odinga. Asante! Asante sana! Asante sana Governor Oparanya. Jamani, safari hii ni safari yako, tafadhali njoo uongee na tueleze